tumerudi tunaona wengine meitana na nataka kujua kitu gani kwenye toa hoja za wabunge kwa siku ya leo. Sidiyo Masai? Ndio, mpaka yule anataka aingie kwenye television na muona pale. Usiingie, wewe sikiliza. Tuleni kwenye mali. Mwenyekiti, ni sana kama uko kwenye nyumba yako. Umeishi wewe na mke wako, mko wawili. Ukapata katoto kakaongezeka. Maana yake tayari gharama zinaongezeka. Ukaongeza kingine, wakawa wawili. Mara katokea kale katoto kamoja kakafariki. Gharama zinaongezeka zinapungua? Ishule kwa makatibu wakuu ilikuwepo. By sector wise, naomba kukiri kwamba tume maintain the same number. Kama tunaongelea kwa sector, tume maintain the same number. Sasa unakuwa. Sasa ndo unarudi. Anakwenda vizuri. Anakwenda vizuri. Anakwenda vizuri. Anakwenda vizuri. Tunahitaji watu wa namna hiyo wachache wa namna hiyo. Mmesikilize. Wakuweza tulia. Huu ndo ukweli. Tulizeni mizuri. Tulizeni. In principle, by sector wise, to maintain the same number. Lakini ku maintain the same number, haimanishi, it's not necessarily kwamba tumeongeza cost. For the very first time, believe it, for the very first time, tunaandika historia ya kuwa na baraza dogo. Likianza na baraza aliyotengeneza Mwalimu Nyerere. Kwa mara ya kwanza, baraza dogo la kwanza lilikuwa na Mwalimu Nyerere, mawaziri 11. For the very first time haijatokea. For the very first time tumeweza kuwa na baraza dogo kwa kumuongezea. Ambapo pia tumeweza kuondokana na mzigo wa mawaziri 26. Ndio. Kwamba hatujaongeza gharama. Sasa hapo mnasemaje? Hivi tunahitaji kuja na viti vya kwanza? Tunasema tunahitaji kuwa na certificate, tuje na certificate kwenye minibus. Ni hesabu ndogo sana. Yaani unahitaji ta calculator kakaangu mpenzi. Umesema hapa tumeona. Unaondokana na mizigo ya mawaziri 26. For the very first time serikali ya chama cha mapinduzi anakubali hata mlia na maana. Ya kuwa na mzigo mdogo baraza la mawaziri. Bila shida ni kwa sababu anapinga tu. Mimi nasema sababu ni mpingaji. Hoja hapa ni kwamba tumepunguza gharama. Tumepunguza. Nimekwambia tumepunguza. Kwa nini nasema tumepunguza? Ngoja niseme. Hapana. Usiwe na haraka. Umeongea. Usiwe na haraka. Sasa. Tumsikize mzee. Mzee kapitana. Mimi nishangaa kitu kimoja. Amesema kwamba tumemaintain cabinet. Labda kama hajui maana cabinet. Hawaelewi. Hebu saidie. Baraza la mawaziri. Tambo limepungua. Na yeye mwenyewe hapo mwanzo alikiri kwamba limepungua. Lakini kitu ambacho dadangu amesema hapo ni kwamba hatujavunja idara za serikali. Tulichosema ni kwamba sikiliza usiona. Acha ongee. Point, tafuta point za serikali kwa maana wa kuongeza. Kwa tulia. Inahitaji utulivu. Idara wakurugenzi wako wale wale, lakini kuna changes, kuna mabadiliko kwa upande wa makatibu. Idadi yao ya bado pia imepungua. Bado imepungua kwa ujumla, imepungua. Mawaziri wamepungua. Kwa hiyo tumepunguza kwa kiasi kikubwa sana gharama za kuhudumia hawa watu wakubwa kwa wizara. Sasa ushauri wenu ni upi ili tufike lengo letu la kuendelea kuwa na maendeleo baada ya miaka 10? Wake wote tunataka kitu kimoja, tuwe wapinzani, tusijue hata chama tawala nataka kitu kimoja. Tanzania kuiona inabadilika. Ushauri wenu ni nini? Hatutaki rais ambaye huyo mnayemsifia leo kwamba ana baraza dogo, pengine mimi silioni na sense. Tunachokitaka wewe documented, tutakuwa na mawaziri kadhaa, tutakuwa na idara fulani zitakazofanya 1, 2, 3. Wanafurahi kwamba hajatewa manaibu waziri. Pengine unavyoongea hapa ndo unatafuta kuteuliwa. Kwa hiyo tunaongelea 15, kesho tunakuwa na 17. Kwa sababu mtu anachoamua kufanya ndo anachofanya. Kwa hiyo tunahitaji principle, tunahitaji system in place kwamba tunaweza kufanya 1, 2, 3, 4 na si maigizo yanayoendelea. Namsifu na mpongeza Mheshimiwa Magufuli kwa kuwa na baraza dogo la mawaziri. Idadi ya kwa kiasi kubwa ameondoa mawaziri 10, ameondoa naibu waziri 16. Ninachomuomba sasa ni kusimamia mawaziri, ili mawaziri wasimamie makatibu wakuu, makatibu wakuu wasimamie wakuu wa idara, wakuu wa idara wafanye kazi yao vizuri kwa mujibu wa ratiba, wakuu wa mikoa wasimamie wakuu wa wilaya na halmashauri zifanye kazi nzuri, ili kusudi hizo kunufaika kwa wananchi vizuri zaidi. Well, mimi ushauri wangu kwanza niseme nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kweli, timu yake ni vijana wenye uwezo. Ni vyema tukawapa support mawaziri wetu, kwa kweli wanafanya kazi.
kufanya kazi wanafanya kazi, wale ni vijana wana nguvu, imeonekana. Tunahitaji apunguze gharama, na gharama kwenye wizara inakaa kwenye ile structure ya zile wizara. Unaweza haikai kwenye vichwa vya mawaziri, kwamba ukiwa na vichwa 60 gharama ndio iko kubwa, ukiwa na 15 kati structure iko vile vile basi gharama umeshusha. Haiko hivi. Kwa hiyo arudi sasa aitazame structure. Mimi hapo kwa department ambazo anaona hazina tija na zenyewe azicombine au aziondoe kabisa, ili kupunguza ile structure nzima ndio ipunguze gharama. Kwa ushauri wangu, kama wanataka kweli kuiga mfano wa Mwalimu Nyerere anayemzungumza, mwalimu wakati wa maisha at least alikuwa nafuu kuliko sasa, lakini alikuwa na mawaziri 11. Wanashindwa kueleza hilo, kwamba kipindi hicho cha mwalimu, hata kama tulitoka kwenye ukoloni, lakini maisha yalikuwa yana nafuu kuliko sasa. Sasa maisha ni magumu. Mawaziri hawa wanaosema tunahitaji kama anaweza apunguze kutoka kwenye 19, ikiwezekana aende kwenye 10, lakini kwenye structure ile ya manaibu mawaziri na nini, na yenyewe ikiwezekana ipungue, kwa sababu kuna kazi zinafanana. Unaweza kukuta kazi ya naibu waziri inafanana na kazi ya mkurugenzi kwenye department ile ile. Kwa ushauri wangu ni kwamba aendelee, kwa sababu ametaka ku minimize mambo, aendelee kupunguza, aendelee kuwapunguza hawa watu. Kwa Tanzania kati ya milioni 50, milioni 49.9 wanaunga mkono hawa, 1% tuwaache. Kwa sababu hata kule walikochaguliwa tayari wabunge wale wameanza kugeuka na wananchi wao, wasema sisi kwa rais tuko fresh. Kwa kumbe hata wananchi wanamuunga mkono rais kule, hata kwenye majimbo yao chumvi hiyo nyingi. Kwa hiyo tuko vizuri. Haya jamani, tunashukuru sana. Kidogo inaleta raha yenyewe. Tulia. Haya, yani mada imekuwa moto hapa. Sijawahi kuona, labda niniona nikasahau ngaraibu. Ona. Kuna mbunge ile pale naye natamani kama ingekuwa hapa ndani. Natamani sana. Kama unataka kutoa hoja yako, tembelea kurasa yetu ya Facebook hapo, unadondosa hoja yako hapo. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook. Ni kweli kabisa. Naona wengine wanasema sasa hivi Buzzpop. Leo hatutakuwa na Buzzpop. Lakini tutakuwa na nini? Kesho. Kesho tutakuwa na muendelezo wa kipindi na majadiliano na wabunge tena hapa tena hao. Yaani tunasema miti ni ile ile na msitu ni ule ile. Ni pale pale. Na wanyama ni wale wale. Kwa na sisi ni wale wale. Sasa ndio, ni basi niwaambie wale ambao wanataka kutazama YouTube kwenye kipindi hii, unataka kutazama ni sio kutazama kwenye television. Tembelea YouTube andika Minibus Tanzania. Utaona kipindi yetu wote bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibus toa hoja.